بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تكيو تندليا دراسة رسالة مونغوز وحجنا عمرة نزيارة جانا، ikiwa ndio mwanzo wa risala yetu hii, uanze kuisoma. Tukazungumzia utangulizi wa ile mambo muhimu ambayo atakikana mwenye kufanya ibada ya haji kuyazingatia. Pia tukagusia hukumu ya haji na masharti ya kuwajibika ibada ya haji na aina ya ibada ya haji. Na leo biidhnillahi ta'ala, kama tulivyoahidi katika darasa iliyopita, kuwa tutaizungumzia miqat na yale yanayompasa yule anayetaka kufanya haji au umra kuyafanya akifika katika miqat. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka miqat ambayo ni mipaka inayoanziwa ibada ya haji ama umra. Miqat ni mipaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka, sehemu hile ndio ibada ya haji na umra huanza. Ni wajibu kwa kila anayetaka kufanya haji ama umra kuhirimia kuanzia hapo, yani hapo ndio anapoanzia ibada yake ya haji. Miqat yenyewe ni kama ifuatayo. Miqat ya watu wa Madina na wanaopitia Madina ni Dhulhulaifa. Sehemu inaitwa Dhulhulaifa hujulikana leo kama Abyar Ali. Umbali wake na mji wa Makka ni kilomita 450. Miqati ya watu wa Madina Dhulhulaifa. Kwa hivyo wakifika pale ndio ibada yaanza. Ile ndio mipaka ambayo imewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza ibada hii. Miqati ya watu wa Sham, Misri na Morocco, na wale wanaopitia njia yao ni Juhfa iliyopo karibu na mji wa Rabia. Nasema watu uhirimia leo kutoka kwa Rabia, na umbali wake na mji wa Makka ni kilomita 183. Na miqat ya watu wa Najdi na wale wanaopitia huko ni Qarnul Manazil, na leo huitwa Asailul Kabir. Umbali wake na mji wa Makka ni kilomita 75 peke yake. Qarnul Manazil. Na miqati ya watu wa Yaman na wanaopitia huko ni Lamlam. Na leo watu uhirimia sehemu inayoitwa As-Saadiyya. Na umbali wake na mji wa Makka ni kilomita 92. Na miqat ya watu wa Iraq na wanaopitia huko ni Dhatu Irqin, na umbali wake na mji wa Makka ni kilomita 94. Kwa hivyo hizi ni miqat ameziweka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam kwa ajili ya wale wanaotaka kufanya ibada ya haji au umra, kuanzia hapo kufanya ibada zao. Na ni wajibu kwa kila anayepitia hizi miqat akiwa na nia ya kufanya haji au umra ahirimie kutoka hapo. Iwapo ataipita miqat bila ya kuhirimia, hakuna budi atalazimika kurudi tena ili ahirimie katika miqat. Na iwapo hatarudi akahirimia baada ya kuipita miqat, basi atalazimika kuchinja, tachinja mnyama.
Na hapa kuna zindusho muhimu sana ambalo utaona baadhi ya mahujaj ama mu'tamirin wafanya kosa kama hili. Jidda sio miqat kwa leo, kwa wale wanaokuja kutoka nje. Uwezi kutoka Kenya wewe ukasema miqati yako ni wapi? Jidda. Ya kusikitisha, nishaona mimi hata baadhi ya watu ambao wanasibishwa kwa huyu ni mtu msomi. Mtu yuko kama kawaida, amevaa nguo zake, kanzu yake, kofia, mpaka shuka Jidda, watu wote wamevaa ihram, wako katika foleni pengine ya pale matar, airport pale. Yeye wamkuta na kanzu yake, hata habari hana, shika mkono nyuma mtu yuaje tu pole pole tu. Khurafi mkubwa, ndio shekhe kubwa kabisa, lakini miqati yake Jidda. Eh shekhe, mbona hivi? Ah bana, msisumbue bana, na ilmu kubwa huyo. Miqati Jidda. Jidda si miqat. Jidda sio miqat kwa watu wanaotoka nje, ingawa watu wa Jidda huhirimia hapo